Dereva mmoja aliaga dunia kwenye ajali tata iliyohusisha trela ya kusafirisha mafuta kwenye barabara ya Maraba kuelekea Webuye hii leo. Ajali hii ilifanyika wakati dereva wa trela hii aligonga transforma ya umeme kwenye barabara hiyo. Mlipuko mkubwa wa moto ulitokea baada ya ajali hii na kumchoma vikali dereva huyo. Wazima moto kutoka kaunti ya Bugoma walifika kwenye eneo la mkasa ili kukabiliana na kuuzima moto huo. Mnamo mwezi wa Machi mwaka huu watu wanne waliaga dunia kwenye kaunti ya Uasin Gishu kwa ajali tata iliyohusisha trela ya kubebea mafuta. Miezi michache iliyopita vile vile watu 13 waliaga dunia kwenye ajali iliyohusisha trela za kubebea mafuta kwenye barabara ya Kisumu kuelekea Busia.